usaliti. Njama ya usaliti. Njama ya usaliti. Drop that figure. Je, una Insta, Twitter, Snapchat, TikTok, alafu na zigo la kweta, alafu hizo chuchu za sita. Dada, njoo uwe mara. Dada, njoo uwe mara. Wow, cheza ngoma hiyo. Cheza ngoma hiyo. Tetema kama vile una homa hiyo. Homa hiyo. Drop that figure. Drop mama. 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 Bado style za kugandisha trouble kama unapendesha nimenasa na mama unanitesa no I vile unanitesa no I can't deny. Oh I say kiwashe ya wadondoke mi mate jowe mara cheza ngoma hiyo. Tetema kama vile una homa hiyo. Homa hiyo. Drop that figure. Drop mama. Ndugu yangu, naona leo mawazo yamezidi kiasi kwamba mpaka yanataka yazidi na ubongo wako mwenyewe. Yani sema kweli najikaza tu kwa sababu ni mwanaume. Waga najiuliza, huyu mke wangu ashawahi kuhisi namna gani ambavyo mimi nampenda? Yeye nampenda sana Suzi. Najiuliza ashawahi kujua juu ya upendo ambao mimi nao kuhusu yeye. Sidhani kama ashawahi kujua. Na hilo ndo tatizo lako ndugu yangu Kevin. Mimi na wewe tumekuwa na ugomvi wa muda mrefu. Na kila siku nakwambia lakini hutaki kunisikia. Ndoa ni upuuzi. Sijui ni nini nifanye niweze kubadilisha kichwa chako. Hivi jiulize ni kwa nini vijana wengi umri kama wetu sisi hapa hawawazi wala kufikiria swala la ndoa? Nadhani ni kwa nini? Kwa sababu bado damu inachemka. Kuna muda wa kufanya vitu vingi sana. Na huo muda ni sasa. Ambao wewe umeamua kubase kwenye ndoa. Alafu ndugu yangu, ukizingatia Mwenyezi Mungu amekubariki visenti, avikupigi chenga, pesa amekupitia Kevin. Unafeli wapi? Shida yako nini wewe? Unajua nimekuelewa kidogo. Lakini unajua ndoa sisi haikuja kama ni kitu kibaya. Na wala haikuja kwa ajili ya sisi kutuumiza. Ilikuja kwa ajili ya sisi kama vijana kutuform kwenda katika mafanikio. Kwa sababu unapoingia katika ndoa ina maana unaenda kutengeneza familia. Watoto ambao kesho watakuja kukusaidia wewe. Kwa hiyo mimi nadhani hivi vitu ambavyo wanawake wanatupatia ni changamoto tu. Kwa sababu hata Mungu alisema kwamba tuishi nao kwa akili. Ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo mimi kwa nategemea kwako wewe papi sasa hivi unishauri kuhusiana na hii situation ambayo mimi napitia naipitia nivuke vipi, lakini sio kuniambia kwamba ndoa ni kitu kibaya. Mimi wala sio kama nakupinga ndugu yangu. Wala hilo silikatai. Ndoa ni jambo la kheri. Mpaka vitabu vitu vimeandika vyote sawa. Lakini ndoa ambazo tunazizungumzia hapa Kevin ni ndoa za zamani. Sio ndoa za sasa hivi bro. Ndoa za mabibi zetu na mababu, ndoa za mama zetu na baba zetu, kwa sababu hao ndio ambao walikuwa na uwezo wa kusustain katika ndoa miaka 60, miaka 50,
wengine mpaka wanazikana miaka 20, lakini sio ndoa sasa hivi. Kwani utofauti wa wanawake wa zamani na wanawake wa sasa hivi uko wapi? Tofauti ni kubwa sana. Unataka kuzungumzia ndoa hizi ambazo mwanamke unamuoa leo, kesho unaachana naye? Nisikize kwa makini sana. Jaribu kufuatilia vijana wengi wa sasa hivi, umri wa miaka 25 mpaka 38. Utakuja kugundua ni vijana wengi sana wana ndoa 6 mpaka 7. Yaani anaoa, anaacha, anaoa, anaacha. Wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu wanawake wa siku hizi hawaeleweki bro. Yaani wewe unapotoa kadi za mwaliko za watu 200 waje kwenye harusi yako, jua kuna wajomba kama 6 wanampiga yule mwanamke wako. Yaani pale wewe unacheza na mke wako mbele na jamaa huku nyuma wanakusupport. Wanasherekea unaoa kwa sababu unawaolea na wao. Yaani watu wamekuja kula ubwabwa wako, lakini vile vile wamekuja kumla na mkeo. Yaani demu analiwa leo, kesho anaenda kuvaa shela, anaolewa kanisani, anatoa machozi, anasema wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Lakini huko pembeni ana nige yake kamwambia kabisa kwamba bwana, mimi naenda kuolewa na yule boya kwa sababu kuna mambo yangu naenda kuyatengeneza. Lakini wewe utabaki kuwa wewe. Na manige wa sasa hivi ambao hawana habari, wanajua mzigo wanakula muda wote, wana kitabu gani? Yaani mimi nimeoa ananiita boya. Of course. Wazi. Na hao masela wote wanajua kwamba wewe unaitwa boya. Na wanaambiwa na wake zenu, wanawake ambao umewaweka ndani kwamba bwana, huyu fala akiondoka tutaonana. Ndio majina ambayo mnaitwa bro. Kwa hiyo sasa hivi badala mimi na wewe tukikutana tukae tuzungumze mipango, tuzungumze pesa, namna gani ya kuzitengeneza, Kevin. Hakuna tunachokifanya mimi na wewe ndugu yangu. Meeting zetu zimekuwa ni ulevi na kudiscuss changamoto za ndoa yako. Nasema uongo? Nimekuelewa, ni kweli, lakini sio nisemaje. Huyu mwanamke atakuwa tu ameniroga. Wewe umejiroga mwenyewe. Usikaa ukapoteza akili yako kuwaza eti masuala ya kipumbavu, eti kwamba mwanamke akakuroga. Wewe una kichaa, wewe umejiroga mwenyewe. Kwa sababu nitakudanganya tu papi. Yaani nitaridhisha tu nafsi yako hapo. Nitaidanganya tu nafsi yangu, nitakwambia kwamba bwana naweza nika move on, lakini siwezi kufanya chochote. Hata ikitokea nimetengana naye, siwezi kumwacha. Still nampenda sana. Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe umeamua kujizima data. Na unajizima data mbele ya mtu ambaye anakufahamu. Wewe ni mwanangu, mimi nakujua. Kwa hiyo unataka kwamba wewe unampenda na kumheshimu, si ndio? Sana. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unahangaika kuchiti na mwanamke mwingine? Kwa nini usingetulia na ndoa yako? Je, haya ambayo wewe unayafanya nje, wewe unadhani yeye afanye au hawazi kuyafanya? Au pengine hana zaidi hata hao wewe ambao uko nao? Lakini mimi mwanaume, hiyo ni kawaida kwa mwanaume kufanya kitu kama hicho. Umesikia siku hizi wanalia kuhusu usawa Paka ukitizama mabungeni huko, wanawake wanachoweza kukifanya na ndo wanaume wanakifanya. Tunataka equality, gender equality. Unafikiri equality wanataka kubeba zege? Unafikiri watakubeba matofali, kusukuma mikokoteni? Bro, usawa wake maana yake ni kwamba wewe ukiweka na yeye anawekwa. Aga. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Sasa unajua ulichofanya, utampoteza Kelvin. Yaani hata sijui nifanye nini. Nahisi kabisa nashindwa kudhibiti hisia zangu. Huyo ni mama yako. Niamini mimi. Clara, yule ni mama, mimi siwezi kumzuia. Pole sana rafiki yangu. Nishapoa ndugu yangu. Fikia kwa naga ya tarani. Kwa unapenda kunisumbua? Samahani kwa usumbufu wangu, lakini nadhani yote ni hisia. Wewe unajua mimi najisikiaje juu yako, lakini umekuwa ukinikimbia sana. So kuna muda inabidi nitumie nguvu, na ndio maana unaniona mimi ni msumbufu. Ila nikiwa kama mwanaume nimejisikia vibaya sana kujua kwamba Kevin amekufukuza moja kwa moja. Sikia nikwambie, mwanaume usijitambua. Licha ya matatizo ambayo yapo kwenye ndoa yangu,
haijalishi. Bado nitaendelea kumpenda mume wangu. Sijui umenielewa? Nakuelewa. Na samahani sana kwa hilo kwa sababu sio lengo langu. Bali nilitaka tu ujue kwamba muda mwingi hata nikikutizama tu najiuliza kwa nini haikuwa mimi? Kwa nini ni Kevin? Kwa nini yeye ikiwa hafanani kabisa na wewe, hakustahili kabisa kuwa na wewe? Naumia na moyo wangu kwa sababu hiyo nafasi naikosa kwako. Lakini nadhani mimi ndio ambaye nastahili sana kuwa na wewe Suzi. Na nakuelewa muda mrefu na wewe unajua, lakini umekuwa mtu wa kunikimbia sana. Nipe nafasi nikupende. Lakini samahani sana na nisingependa Kevin ajue kwamba tumezungumza issue hizi. Kwa sababu najua hata yeye akijua litamuumiza pia. Kwa hiyo naomba unisamehe. Sitoweza kumwambia. Ila naomba tu uwe mbali na ndoa yangu. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Suzi, shika moyo wako, adui hayuko mbali yako. Kikulacho kingoni mwako, umeharibu kesho yako. Mapenzi na upendo wa mume wako wala hukujali. Kwa maneno, vituko na visa vyako zikamfanya kwenda mbali. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Jama yo saliti. Mambo Suzi. Nilikuwa napita na mishemishe zangu nikakuona, nikasema si vibaya nikija kukusalimia kwa sababu unanikwepa sana. Unaendeleaje? Niko poa, sijui wewe. Mimi niko sawa, lakini hauonekani kama uko sawa, unaonekana una stress. Hivi unawezaje kuvumilia karaha, mateso, kuishi na fala mmoja ambaye anashindwa kuijua thamani yako? Nikwambie mara ngapi Suzi na kuhitaji? Hebu fungua basi macho yako, ona nimeumbwa kwa ajili yako. Nipe nafasi, nikupe faraja, nikupe mapenzi, nikufikishe sehemu ambazo yule jamaa hawezi hata kuthubutu kufikia. Unasema nini wewe? Mimi nazungumza vitu vingi sana na Kevin. Ananiambia kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo najua ni maumivu yapi unapitia, najua ni nini unafanyiwa. Lakini umeamua kufunga macho, utaka kutoa nafasi kwa wanaume wanaojua kuhandle mwanamke na kumfanya ajione yeye ni malkia katika hii dunia. Suzi, unafeli wapi? Umemaliza? Nakuhitaji. Sikia nikwambie. Kiufupi tu Kelvin ni mume wangu, nampenda sana. Na siwezi kumchiti mume wangu na wewe. Sijui umenielewa? Hao mapenzi unayosema hayapo kwa sababu sidhani kama Kevin anakupenda. Na hamuwezi kupendana kwa sababu hiyo amani hamna. Yaani ninachokiona hapa kama wewe ndio unalazimisha. Dada. Sasa mimi nadhani nitarudi siku nyingine. Uzuri nimejionea vitu ulivyokuwa navyo. Mashallah, una vitu vizuri sana. Kuja kidogo kufanya window shopping. Asante. Asante. Asante.